Tumeona jana kiongozi wa upinzani Raila Odinga, kuna petition ambayo ilitoka kwa raia ikakuja bunge kwamba wale maafisa wanne wa IBC ambao walikaidi wakati wa uchaguzi, wale tunaitanga the four Chereras. Hiyo petition ilifika bunge, nataka kumuliza Raila aje nafasi bunge ambayo ilibuniwa kwa constitution ya India ya Kenya, na yeye alikuwa kibao mbele kuleta hizi constitution, wapatie nafasi bunge wasikie matakwa ya wananchi na ile petitioner. Iwapo hiyo wakipata haki ya kwamba waende nyumbani, hatuna budi waende nyumbani, tusiweze kuweta tena inji katika taruki. Najua tunajua agenda yako ni kuleta maneno ya mass action katika inji ya Kenya. Tumejua we vizuri na tumekuelewa vizuri. Tunakuambia raundi, sisi kama wa Kenya tumechanuka ya kutosha, na tunajua kietu sasa tuko na shida mingi ya njaa, uhaba wa kazi, uchumi uliotorora, hatuko tayari kwenda kwa barabara. Kitu ya muhimu, waje petitioners wafanye kazi, tutauliza raia, watatuambia, na kama kuna makosa kila mtu adhibiwe kulingana na makosa yake.